mama, tunashukuru kwa kutukaribisha nyumbani kwako. Kama tulivyojitambulisha awali, sisi ni wawakilishi wa taasisi inayotambulika kwa jina la Angels Films Organization, ambayo kimsingi imejikita katika kuhakikisha inawafikia wahitaji, hasa wale ambao wamebahatika kupata watoto zaidi ya wawili na wanahitaji msaada wa kutosha, ikiwa ni pamoja na kitabibu, masuala ya afya na mama na mtoto. Lakini sasa kwa sisi tumekwisha jitambulisha, hebu na wewe unaweza ukatutambulisha ni nani sasa? Mimi jina langu naitwa Rehema Juma Kibara. Mimi ni dada wa marehemu ambaye alifariki, aliacha watoto watatu. Tangu marehemu afariki kama ilianza mimi tunaenda nao wiki ya 3. Ni changamoto gani ambayo mama aliweza kupitia kwa kipindi hicho mpaka anakuja kuwaleta watoto duniani na bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua? Changamoto zilizompitia ni wakati amebeba ujauzito. Ndio. Alikuwa mara yani kuvimba miguu, mara uso kidogo unavimba, akawa na hali ya kuchoka sana. Akampeleka hospitali kule, wakasema ni hali ya kawaida ya mjamzito, basi tukawa tunaendelea. Ndio akaenda kupiga ultrasound, akaonekana na mapacha. Baada ya tarehe za mwisho akapatwa na hii koma kidogo na tumbo likawa linauma. Asubuhi yake tukampeleka hospitali kupima, presha iko juu sana. Hawakumruhusu arudi nyumbani, akalazwa. Akapata huduma pale, presha ile kidogo, pata dawa, presha ikashuka. Mwisho yake yule mama akaanza na uchungu. Ndio presha nayo ikaja juu. Akasema uwezekano wa kuzaa hautawezekana. Kwa hiyo presha ilipungua. Presha alipotoka nikaitwa nikakabidhiwa watoto, naomba watoto salama, lakini mama alikuwa katika hali ngumu, anatumia oksijeni, akaambiwa pumzi kwenye kupumua kwa mtaka. Ananiambia pia na damu kidogo ilikuwa. Baada ya ndio akaniambia tunachoona ukubaliani na matokeo yote yatakayotokea. Baada ya sasa niliona mgonjwa hali inabadilika. Baada ya kutoka pale walinishauri kwamba watoto ni baki nao, nisiwatoe mahali labda kwenda kwenye kituo cha kulea watoto au nini. Wakaniambia tunakukabidhi watoto, lakini tutawaangalia kuliko kwenda kuwatupa kule. Na kitu alichonishauri, anipo ushauri wa maziwa ya kuku haya ya kunde namba 1, wakanielekeza na jinsi ya kuwapa. Wakaniambia ukipata pia ya ng'ombe unaweza kuanzia na kubwa wakati maziwa. Sasa kwa mimi ni dada wa marehemu ambaye alifariki, ameacha mapacha wawili. Mimi ni mama ambaye ni mjane, nimefiwa na mume. Msaada wangu mkubwa ulikuwa kwa marehemu aliyefariki ambaye ameacha watoto. Ndio ulikuwa msaada wangu mkubwa, amenisaidia baada ya mume. Lakini sasa hivi hapa nilipo, marehemu alipofariki ameniachia mzigo mkubwa sana. Nyumba ya kupanga, mwenyewe sina lolote, sina chochote. Acha na mtoto mkubwa ambaye anasoma. Alikuwa msaada mkubwa sana. Baba watoto hawa na yeye hana kipato chochote, ni mtu wa kuhangaika. Anaopoteza atakachopata ni kidogo hakikizi. Na watoto hawa wameachwa, kwa kweli wanataka malezi. Mimi mwenyewe sina lolote, sina chochote hapa nilipo. Nahangaika, kuna watoto na nyumba ya kupangisha, nahitaji kula, kuvaa. Kwa hiyo naomba ni jamani msaada. Na majaribu makubwa sana kwa Mungu. Nilifikiria kupeleka watoto hata kwenye kituo cha kulea watoto, lakini
nikaona bado haitakuwa msaada kwa watoto. Sema nitapambana nao hivyo hivyo, nitakachokula nikishinda na njaa ni hivyo hivyo, lakini ninaomba tu msaada, sababu msaada mkubwa kwa marehemu alikuwa amefariki, ndio msaada mkubwa kwangu sana. Yeye amekufa, ameniachia mtoto mkubwa anasoma, na hawa mapacha amefariki, amewaacha. Mimi sina lolote, ni mjane, nimefiwa na mume. Naomba msaada, sina chochote, sina lolote. Na hawa mapacha nilipoachiwa, hata kutoka sina muda wa kutoka kuna kutoka. Na changamoto zaidi sana ni maziwa ya hawa watoto. Watoto wanahitaji maziwa, na mtoto mmoja anakunywa kopo moja kwa siku 4. Sasa na kopo lenyewe la maziwa linauzwa gharama kubwa 25,000. Sasa hela ya kula yenyewe ni shida. Hiyo hela ya maziwa 25,000 kwa nitaipata wapi? Sana sana ni kama kuumiza hawa viumbe. Kwa hiyo mimi sina msaada wowote kwa jinsi nilivyoachwa na hawa watoto. Kwa hiyo naombeni sana sana kwa hawa watoto ili wakue. Changamoto kubwa ni maziwa, sababu bila ziwa walikuwa wananyonya maziwa ya mama, lakini hawana mama tena hawa. Mama ni hayo maziwa ambayo tunayoyanunua. Naopoteza ninasaidiwa na ndugu mmoja mmoja atakayejitokeza, anipata kakopo kamoja ananiletea, namwambia asante. Inshallah haya likiisha lijaisha, nawaza nafikiria likiisha tena nitapata wapi. Kwa hiyo nakuwa na changamoto sana katika maisha yangu. Nikuta saa nyingine silali, naamka usiku nawaza, kila kinachowazia ni hao watoto watakuwaje, nitawaleaje mimi. Mimi mwenyewe mjane, sina mbele, sina nyuma, sina pa kutokea tena sasa hivi. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu wa Tanzania, atakayeguswa na hili jambo, naomba mnisaidie ili hao watoto. Nashukuru sana Angel Peace Organization kwa msaada mlionipatia kwa ajili ya hawa watoto. Nashukuru sana, na wadau wengine mtakaoguswa na hili tatizo, naomba na mimi msaada wenu msaidia. Na nashukuru sana Angel Peace Organization. Mungu awabariki sana, msikuwa na moyo kama. Nashukuru sana kwa msaada wenu kunipatia maziwa kwa hawa watoto, sabuni na vifaa vingine vidogo poda. Nashukuru sana. Na wadau wengine mtakaoshika na hili tatizo, mtakaoguswa na hili tatizo la hawa watoto, naomba msaada. Nashukuru sana. Na sisi kama taasisi tunaomba tukabidhi hiki kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa tunawakilisha wenzetu kwa ajili ya watoto hawa Faridi na Fahadi. Tumeleta kwenu maziwa, poda, mafuta ya mtoto, baby wipers. Tunaamini yatawasukuma katika kipindi hiki kigumu ambacho mnapitia, wakati wadau wengine pia wakiendelea kuguswa kwa namna moja nyingine, ili ya kuhakikisha watoto hao wanapata mahitaji yao muhimu. Pia kwa moja na tunashukuru sana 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 kwa msaada wenu, na wadau wengine watakaoguswa na jambo hili. Kwa kweli nashukuru sana, sina cha kulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Okay, sisi kama Angel Peace Organization tunawashukuru, na pia tunasema asante kwa kutukaribisha na nyie, na pia tunaahidi tutakuwa na nyie kwa baadaye hata mbeleni kwa ajili